Western Nyota 87.8 kwa ushirikiano na taasisi nyinginezo kama vile National Library Service, Kings Media wanakuletea maonyesho ya watoto almarufu kama Funkids Busia Edition. Litakalofanyika kule The Quills mnamo tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2023 siku ya Jumamosi kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 10 jioni. Kutakuwepo na vipindi vya burudani na elimu kama vile dancing competition, modeling, singing, yani nyimbo, mashindano ya kula, maswali ya chemsha bongo na nyinginezo. RK the King ndiye atakayekuwa mwenyeji wa kongamano hilo. Read your Bible, pray every day if you want to grow. If you want to grow. If you want